a very exciting day where we have Manchester City versus Arsenal FC. It's gonna be tough. We know many people have won this, but many people have also lost it. Manchester City, what do you have to say? What do you have to say about today's match? Kama vyenye mnaniona mimi nimejibanga bivu na niko na mashabiki wangu na mimi leo lazima nishinde. Kwani ni zili? Ndumba hizi ndumba hii ni maombi ile leza ambayo nimefika 30 kilometers nikafika hapa mbele yake mlikuwa mnadhani ni Yesu. Ona sasa mimi tofauti yangu na kisima ni kuchimba maji na nitililika kila wakati wametuzoea vitu zao zinanguruma ikikuchinda unabeba yake ilimjinda hawezi beba yangu nikabeba tupewe hiyo ujinga.